Yaani kile ambacho chopewa Nabii Musa kile ni wajib kwa kila Muislamu kukiamini, Taurat kile. Ama Taurat ya zama hizi ambayo imeharifiwa, imeharibiwa, imebadilishwa baadhi ya aya pengine au sehemu katika sura zake, hiyo hatuiamini kwa kuharibiwa kwa kikule. Tunaamini kile ambacho kimeafiki haki, kama vile Qur'an inavyotueleza kwamba Qur'an, Taurat na Injili vyote hivyo ni hudan wa nur, ni uongofu na ni nuru kwa watu wa zama za kila mmoja katika mitume wao wa zama hizo. Kwa hivyo tukiamini vitabu hivyo, itakuwa tumekamilisha katika nguzo kuu za imani za kuamini vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu anawajibika kuamini vitabu hivyo. Na hata mitume pia lazima waamini kwamba mitume wote walikuwepo mitume Allah Subhanahu wa Ta'ala, na katika hao wako mitume 25 wametajwa katika Qur'ani tukufu, kama vile mfano Nabiullahi Musa wa man Yusuf, wa Yusuf wa man Yaqub, wa Yaqub wa man Ibrahim, Ibrahim wa man wa Musa, wa Musa shukran, wa Ishaq wa Yaqub wa al-Asbab ila ghayri thalika, wa Ilyas wa Yunus wa Ismail shukran laka ba qatada hakadha. Idhan hadhihi al-kutubu aw hadhihi al-asma'u اسماء الرسل وكل رسول كان معه كتاب يعني شريعه عرفنا كتابه ولم نعرفه او لم نعرفه لا يضر ذلك شيء شيئا في العقيده ikiwa tumejua kitabu chake mtume huyo au tukijua kwa jina lake, lakini muhimu kwamba tuamini kila mtume alipewa sheria zake na alipewa wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katuma kwa watu wake kuongoza na kuwafundisha, kwa hivyo hawezi kuwafundisha kitu ambacho kitakuwa hakufundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa katika Qur'an pia tumeambiwa kuhusu Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam kwamba wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki kwa matamanio yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali huyo huo au maneno hayo anatamka ni wahyi kafunuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuweza kujua katika mafundisho aliyopewa ilmu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwatu al-kiram wa al-akhawatu al-karimatu, idhan qala subhanahu ba'da dhalika يبين أنزل التوراة والإنجيل من قبل يعني من قبل هذا القرآن أما ترمش الله سبحانه وتعالى كتب قبل القرآن هي كتاب قبل هيك نكتب هيفو توراة نا إنجيل توراة نبي موسى بعد موسى كاي نبي عيسى بعد عيسى كاي محمد صلى الله عليه وسلم كيفو أو أنه كاي محمد صلى الله عليه وسلم كتاب هيفو يلكويا قبل يا قرآن يلكويا قبل القرآن. Na vyote hivyo amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hudan linnas. Vyote hivyo vina sifa kubwa moja ambayo ni hudan linnas, vinaongoza watu. Wa anzala al-furqan. Al-furqana au al-furqanu, al-furqan ni ma yumayyizu bihi au ma yufarraqu bihi baina al-haqqi wal-batil. Furqan ni kila ambacho kwa kitu hicho kinaweza kupambanua haki na batil. Haki ni ipi? Batil ni ipi? Inaitwa furqan. Idhan narji'u ila mawdhu'ina huna linutimma ma bada'na fihi. Tunarejea katika mawdhu'i hapa, tukamilisha ambacho tumekianzia hapa ili tuendelee katika imani ya kuamini mitume Allah subhana. Akasema baada hapo kwamba innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadid, hakika wale ambao wamekufuru na kuzipinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu hao watapata adhabu kali. Adhabu kali, kali. Inna Allaha aw yaqul wallahu azizun, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye nguvu, mtukufu mwenye nguvu, tena dhuntiqam mwenye kuadhibu, mwenye uwezo wa kuadhibu. Kwa hivyo lazima mtu amhofu Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuamini yote ambayo amefaradhishiwa kuamini katika vitabu pia na mitume wale ambao wametajwa katika Qur'ani, na wale ambao pia hakutajwa tunaamini kwa ujumla wao kwamba kila umma uliendewa na mtume wao. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhirun, hakuna umma wote isipokuwa umma huo ulipitiwa na mtume, uliendewa na muonyaji katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa lazima tuamini vitabu hivyo kwamba ni haki kutoka kwa Allah, na kila ambacho kimetajwa katika Qur'ani katika vitabu kama vile suhuf Ibrahim wa Musa, kuna alwah. Alwah ni jumu lawha, na lawha ni kama vile mbao ambazo zimeandikwa ndani yake sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, na hizo alipewa nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo tuendelea katika maudhui ya kuhusu imani ya mitume. Mitume taban ni waja, ni waja miongoni mwa waja wa Allah, wamepewa utukufu maalumu na daraja maalumu ya kuwa wao wanaweza kupokea wahyi kutokana na kufikishiwa ujumbe huo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala kupitia malaika wa wahyi, kama vile malaika aliyokuwa maarufu kwa kuleta wahyi kwa mitume ambaye ni Jibril alayhi salatu wassalam. Fa ala kulli halin, mtume ni nani? Mani rasul? Mani rasulu? Man rasul? Tayyib, nani mtume? Ar-rasulu, mtume huwa rajulun. Mtume ni mtu mwanamume. Min bani adama, min bani adama, ambaye ni katika jinsia ya kibinadamu, yani mwanamume ambaye ni binadamu, mtu yani, si jini. Auha Allahu ilayhi bi shar'in, auha Allahu ilayhi bi shar'in, amempa wahi wa sheria mtu huyo, yani Allah amempa ufunuo wa kufunguliwa yeye akaweza kujua sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amarahu bitablighihi, na akamwamrisha Allah mtume huyo afikishe da'awa hiyo au sheria hiyo kwa watu. Afikishe kwa nani? Kwa watu. Yakulu subhanahu wa ta'ala, ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh, fikisha, ma unzila ilayka min rabbik, yale ambayo umeteremshiwa kutoka Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wa in lam taf'al, na ikiwa hukufanya huko kufikisha, basi fama ballaghta risalatahu, utakuwa kufikisha ujumbe wake. Wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas, aiwa, na Mwenyezi Mungu yani Allah atakuhifadhi na watu wasikudhuru. Na hiyo ni ahadi Allah subhanahu wa ta'ala, amehifadhiwa mtume sallallahu alayhi wasallam kutokana na shari za watu makoreshi wa Makka na wengineo, watu mbalimbali, Mayahudi panga mbinu za kumuua, lakini hakuweza kumuua Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Fa ala kulli halin, hii ndio taarifu au maana ya mtume. Kwa maana hiyo hakuna mtume aliyekuwa ni jini, yani laysa hunaka rasulun minal jin, minal jin, hakuna mtume yoyote katika majini. Kila mtume anatumwa kwa watu wake akiwa ni binadamu, hakuna mtume jini. Na vile vile mnaweza kuuliza, mfano majini hawa au katika zama zetu hizi tumeambiwa kwamba malaika wa binadamu na majini wameumbwa ili kumwabudu Allah subhanahu, kama alivyosema Allah katika Qur'an tukufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, liya'budun, yani sikuumba majini na watu isipokuwa wafanye nini? Wamwabudu. Mwabudu nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, alaysa kadhalik? Tayyib, kwa hivyo tunamwabudu Allah. Majini hao sheria zao ni kwa mujibu wa sheria zetu, yani sheria za Qur'ani, sababu na wao wameamrishwa muamini mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo katika sura Al-Aqaf imesema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yeye alimpelekea yeye mtume wake kundi la majini. Wa idh sharafna ilayka nafaran min al-jinn, kumbuka tulipokupelekea Muhammad kundi la majini. Yastami'una al-Qur'an, yastami'una al-Qur'an, wasiza Qur'ani wakati majini wasiza Qur'ani. Falamma hadharuhu, walipohudhuria ile Qur'ani, qalu, yani qala ba'dhum li ba'dhin, wakasema wao kwa wao kuambizana kwamba ansitu, kaini kimya sikilizeni ile Qur'ani. Na hiyo ndio aya au amri ya Allah. Katika aya nyingine pia imekuja, idha quri al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ikisoma Qur'ani basi kaini kimya na msikilize, au sijeni mkae kimya, la'allakum turhamun,
ili mpate kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo majini pia walisikiza Qur'ani na wakaamini. Pia suratul jinni imekuja kwamba qul uhiya ilayya, sema nimepewa wahi mimi ya kwamba annahu, ya kwamba annahu yastama'a nafaru min aljin, wamesikiliza kundi katika majini na usama'a min aljin, wamesikiliza majini ya Qur'ani. Faqalu, wakasema majini hapa baada kusikiliza, wakasema majini hapa baada kusikiliza, wakasema inna sami'na qur'anan ajaba, haika sisi tumesikia Qur'ani ya ajabu. Yahdi ila rushdi, inaongoza katika uongofu. Faamanna bihi, tukaiamini hizi Qur'ani hiyo. Kwa hivyo majini pia na wao wameamini, ni waumini, wanaiamini Qur'ani kitabu cha Allah. Tena wakachukua ahadi ya kusema kwamba walan nushrika bi rabbina ahada, na wala hatutumshirikisha tena, hatutumshirikisha tena yoyote pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mitume hawa walitumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki, walikuwa ni binadamu. Hata kwa majini pia wanakwenda wao kufikisha da'wa kwa majini, japokuwa ni binadamu, wamepewa uwezo huo wa kukabili majini na kufikishia da'wa. Katika sura mbalimbali zimetajwa aya hizo, katika suratul jinni na katika surati al-ahqaf vile vile. Kisa kamili cha kusikiliza majini, usikilizaji wa Qur'ani tukufu kutoka katika kinywa kisafi kabisa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ala kulli hali, kuamini mitume ni lazima, na pia lazima uamini mitume hao kwamba wana sifa zao. Na katika sifa kubwa, mitume wote ni wanaume, illa rijalan wama arsalna min qablika illa rijalan, hata kutuma kabla yako Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa ni rijalan, ni wanaume, wanaume rijalan. Nuhi ilayhim, tunawapa wahi, min ahli alqura, katika watu wa miji. Kwa mtume ni mtu, kila mtume lazima awe ni mtu, hakuna mtume aliyekuwa ni jini. Kwa hivyo mtume huyo amepewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala, na kamrishwa wahi huo kufikisha kwa watu. Huyu ndio mtume, na kila mtume sifa yake inakuwa ni kama hivyo katika sifa za mwanzo. Kwa hiyo inshallah tunakwenda katika sehemu ya tatu kumalizia mada hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Fabaqaw ma'ana jazakumullahu ta'ala khairan. Almaqta'u thalithu, sehemu ya tatu katika darasa hii ya leo, ndio sehemu ya mwisho. Tunasema kwamba mal maqsudu bil imani bil rusuli, nini makusudio, nini maana ya kuamini mitume. Al imanu bil rusuli la yaani al qawla faqat bi annahum rusul, bal yaani at tasdiq bil qalbi wat tatbiq lima ja